Honest, nini nimekuangusha? Ni hii mawe. Ah, esh. Nataka ukwe honest. Nini nimekuangusha? Sema kweli. Sema ukweli. Nini nimekuangusha? Ndio umepita, umenikonfuse. Alafu nikasunanga tu macho haina pasia. Kai. Nikaanguka. Aki pole, pole. Imagine hivyo ndio watu wengi wamecause accidents juu. Juu ya hii madusko. Sasa sijui si umwachange tu kuangalia. Nimekostuma accidents mingi. Sasa nitakusaidiaje? Niwembe mtu ashaipita akakuangalia akaanguka. Watu wengi wanaangukanga. Hata watu wanagongesha magari. Unajua it's your fault tutafanya. Unajua ninaweza kureport police station mimi. I know it's my fault but I'm so sorry. I'm very sorry. Sasa nitakusaidiaje? Kitu tutafanya. Unaishi hapa karibu. Hata ndio nimetoka tu kwangu hivi nilikuwa nenda kazi. Hai Mungu yangu. Kidu ninaweza fanya. Tunaenda nini unikande hii mkunju imeumia sana. Sawa, hata tuende hapa hapa kwangu. Anafu hata tronza unipanguze maji. Sawa basi simama. Nitakusaidia kupanguza. Pole. Si unafundi kwa nini unaangusha watu? I'm sorry. Umevaa hivi. Pole, nitaenda nivae kama yao. Ungevaa dera. Pole, nitavaa dera basi. Pole. Amka basi. Unajua kwa hivi alafu wewe unafaa hivi una. Pole sana. Nishikilie. Anja nikae. Kae. Sawa, acha nikilie tuende. Haya. Pole. Unishikilie hivi vizuri. Sawa, ndio nakushikilia vizuri. Nikushike hivi. Ai, unaenda sana. Unashika pole. Hapo kwangu si mbali, ni hapa tu. Tuende. Kae tuende. Sawa, pole. Utafikia poa. Acha tu nikukande. Acha nikushike hivi vizuri. Wewe unaenda mbali sana. Tuende tu pole. Si ninaenda kukusaidia. Mungu yangu, Mungu imeumia. Wa, akipole. Hai. Ai, twende. Nitakukanda na maji moto ya chumvi. Hey, twende tu nikani. Wenye nimeumia hata yafaa ni kwa ICU. I know, pole. Sawa, twende tu. Twende. Acha mimi nikushike patala wewe kunishika. Si unaenda sana. Hapa ndio kwako. Hapa ndio kwangu. Hebu ngoja napigiwa simu. Hebu kaa hapo chini. Ouch, pole napigiwa. Sawa. Kaa hapo chini. Harakisha wende unikande. Hello boss. Yeah, nipe like one hour hivi. Nimepata an emergency. Yeah, I'll be there in 1 hour. Yeah, okay. Thank you so much. One hour I'll be there. Sawa. Hey! Ala? Wow, una dance hapa hivi, unaniharibia time. Meumia. Naujaumia. Ingawa ni exercise. Una time hapa hivi. Nilikuwa na strength. Nilikuwa na lainisha mguu. Nini shida wanaume wengine? Nimeumia. Umeumia wapi? Wewe unaniwaste hapa time, acha niende. Unikandi. Nakukanda aje. Unaniwaste time mzee. Ai. Sakangi jokes. Nimeumia. Enda huko. Unikande. Toka huko enda. Enda unikande. Ai sasa. Nini liniambia nianze kudance? Nimemiss opportunity ya kukandwa. Anda pia.